Mila na desturi katika vijiji ama makazi mengi barani Afrika zimeathiriwa na tamaduni za kisasa, ikiwemo kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano, yani mlipuko wa utandawazi pamoja na mapana ya mipaka yake. Leo hii baadhi ya watu kiwagusia chimbuko lao ama kabila lao, basi wanaweza kwa kiasi fulani wasikuelewe kabisa. Na cha ajabu ni kuwa tena anaweza akapinga kwa kiasi kikubwa sana, na hata kitokea asipopinga, endapo tu ukijaribu kumwambia aitumikie asili yake, basi kama asipotaka kukukaripia kwa jazba na maneno makali, basi atakupinga hata kwa macho yake tu. Na kama unahitaji kudhibitisha hilo, basi popote pale na kwa gharama yoyote ile, mtafute mrembwende ama mrembo Kajala Masanja, na upiganie juu chini kumrudisha Shinyanga vijijini, eti akachunge ng'ombe nyumbani kwao. Au msanii Rajab almaarufu kama Harmonize, ujaribu hata kwa ushauri tu umwambie arudi Mtwara kulima au kuvuna korosho, na achane na usanii na masuala yote ya kiutandawazi, kwa maana ile ndio asili yao. Basi mtu huyo ataweza ona hata kwa kiasi fulani umekwenda kumtusi. Kwani nilishangaa sana kusikia mmoja wa wasanii wanaopinga kazi zake aliimba kipande cha kutusi na kukejeli juu yake, akimwambia arudi Mtwara akavune korosho. Sasa swali nilishangaa kidogo, je, asili ya mtu inageuzwa kama kejeli? Kwangu hiyo ni mifano midogo tu, lakini kama utataka kuamini zaidi, basi wapo baadhi ya watu chini ya video hii watabonyeza kijidole kilichogeukia chini juu juu chini, yani dislike, kisa tu inaonesha asili ya kabila moja kubwa sana na maarufu duniani kutoka nchi ya kusini mwa Afrika. Tamaduni zao za ajabu zilizoshangaza watu wengi zaidi, hivyo watasahau kuwa ni tamaduni na wataona ni video isiyo na maadili. Ndiyo, wapo kabisa. Wazulu ni moja ya kabila la Wangoni kusini mwa Afrika. Watu wa Kizulu ni kabila na taifa kubwa zaidi nchini Afrika ya Kusini, lenye watu wanaokadiriwa kuwa milioni 13 wanaoishi hasa katika mkoa wa KwaZulu Natal. Kadiri koo zilivyojumuika pamoja katika utawala wa Shaka ulileta mafanikio kwa taifa la Wazulu kutokana na sera zake mbalimbali. Wazulu hujivunia sana kwa sherehe zao kama vile umlanga au ngoma ya reed na aina zao za shanga. Ustadi wa shanga hushiriki katika utambulisho wa Wazulu na hufanya kama njia ya mawasiliano. Wazulu ni moja ya jamii kubwa sana iliyoshikilia imani za mila na tamaduni zao. Kwani leo nitakugusia tu msimamo wao mkubwa katika tamaduni zao, kipande kimoja tu cha mavazi. Mavazi ambayo yamegawanywa kutokana na madaraja mbalimbali ya maisha ya mwanadamu, hasa kwa wanawake. Kwani moja ya mtandao mkubwa zaidi katika mambo ya kiutamaduni, mtandao wa Eshowe, The Hate of Zululand, uliandika kuwa Zuzu women in different stages of their lives wear different attire. The older they get and as they are married, the more they cover their bodies. Wakimaanisha kuwa wanawake wa Kizulu katika hatua tofauti tofauti za maisha yao huvaa mavazi tofauti kadiri wanavyokuwa wakubwa, na kadiri wanavyoolewa ndivyo wanavyofunika zaidi mili yao. Hapa nikaona heri ni kujuze ni hatua zipi huwafanya wanawake hao wabadili mavazi kutokana na ulazima wa utamaduni wao. Lakini kabla sijasonga mbele zaidi, tafadhali like video hii na usubscribe kwenye channel hii ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu kila zinapotoka. Wanawake wasio na waume pamoja na msichana ambaye hajaolewa, yani single women na single girl, wao huwalazimu kuvaa sketi fupi tu iliyotengenezwa na nyasi au nyuzi za pamba zenye shanga. Ajabu ni kuwa havai vazi lolote sehemu ya juu wa mwili wake,
bila kujali size yake, uzito, kifua kidogo ama kikubwa. Kwani tamaduni zao wazuri na hata mazoea ya malezi yao haichangii chochote hamu ya kimapenzi katika uchi wa titi la mwanamke. Kwani kwa wao sio uchi, lakini badala ya hapo ni nyuma ya paja la juu kabisa la mwanamke. Pia mwanamke huyo ama single girl anatakiwa ajiongezee wingi wa shanga katika mwili wake. Na zaidi kuna ulazima mkubwa wa kuweka nywele zao kuwa fupi. Kwa wanawake waliopaswa, yani engaged women, wao hulazimika kuacha nywele zao zikue na kwa kiasi fulani hufunika matiti yao na kitambaa hafifu cha mapambo, ambacho kwao ni kama ishara ya heshima kwa familia yake ya baadaye, pia inaonesha kama ishara ya jamii inayomzunguka. Kwa wanawake walioolewa, yani married women, wao hufunika mili yao yote, ambapo inaashiria kuwa amezuiliwa kabisa, na anavaa sketi ya kuficha zaidi ya urefu wa magoti juu ya sketi hiyo. Kitambaa ambacho kimepambwa kwa rangi nyekundu, nyeupe na nyeusi huvaliwa au kupakwa kwa juu. Shanga pia huvaliwa juu ya hii, lakini wanawake walioolewa pia hufunika matiti yao. Wakati mwanamke mwenye ujauzito huvaa vazi la isibamba, mkanda mzito uliotengenezwa kwa nyasi kavu, uliofunikwa na glass au shanga za plastiki, kusaidia tumbo lake na uzito wake wa ziada. Na jina langu naitwa Abdul Kingungo the Real Boy. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Na kwa niaba ya mwandishi wa simulizi hii bwana Steven Sililo, mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anapatikana kwa jina hilo hilo la Steven Sililo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.